Mnakwenda kuomba dua, mnafanya dua, ni vizuri kuwa na tohara. Na mambo mengi ya kheri, lakini kuna eneo linakuwa lazima, kuna eneo linakuwa ni jambo la sunna au jambo lokuwa zuri. Kwa hivyo sasa tohara inakuwa ndio imewekezewa kwa ajili ya sala. Sala unapojitoharisha hasa lengo lako ukaingia kwenye ibada nyingine sio ile ya tohara. Kwa hivyo inakuwa imewekezwa. Wal muradu bil iqtida, na muradi wa kuhukumia at-talabu lile agizo, sawa ana kana talab al fi'li, ni sawa kwa agizo la kitendo, am talab at tarki, au agizo la kuacha. Talab katika dini, agizo au unalotakwa kulifanya, ni mambo mawili. Ama unatakiwa ulifanye au unatakiwa uliache. Kuliacha nako vile vile ni jambo, na kulifanya nako ni nini? Jambo. Ndio bana, siku moja nilijaribu kuzungumza kwamba mtu ambaye hazini halafu mathala ni akawa hana uwezo wenyewe wa kuzini, hawezi kuambiwa kaacha zina. Ikiwa mfano jongo wake apande mtungi, sio nikisema jongo apande mtungi tunaelewana? Ikiwa jongo wake apande mtungi, alafu sasa mimi najizuia sana na zina. Unajizuia sana na zina vipi? Kwa sababu ukipewa huiwezi. Kwa hivyo huambiwi kuwa wewe umejizuia na zina, inaambiwa zina imejizuia na wewe. Kwa hivyo ile sitarku, ile si sitarku. Au kuna mtu alikuwa anapiga tungi we mpaka akaumwa figo lake moja likatoboka likabakia moja tu. Akamwa daktari, ukinywa sasa pombe utakufa, ile figo la pili litakwenda zake. Sasa mimi nishatubu, nimeacha pombe siku hizo. Katubu huyu au kalazimika? Pana mashaka kidogo kuhesabu kwa ile toba. Pana mashaka kuhesabu kwa ile ni nini? Ni toba, pana mashaka. Kwa sababu hawezi, akifanya atajua. Tarku, kuwacha manake jambo unaliweza, unalimudu. Pochi imejaa, mademu nje, una uwezo kila kitu, hapo kasema aa. Na mtu mzima wako anakuomba mzee nipe, unamwambia aa, hii sio, subiria kwako. Hapa ndio unakuwa umeacha. Lile jambo unalimudu, unaliweza, ndio tarku. Tumefahamiana? Sio ile kwamba hulimudu ukasema umeacha, hujaacha, limekuacha. Tumefahamiana? Na ndio maana umekaa barazani na pita mtu sema afana aleki, zama zangu ule hakatishi. Nguruwe pita wewe, sina mkukimia. Afana aleki, eh? Sasa hiyo sio. Kwa tarku iwe una uwezo wa kufanya ukaacha. Ndio pale unapolipo thawabu na unapohesabika kwa kweli umefanya ucha Mungu. Tumeelewana? Twende. Kwa hivyo talabu tunayozungumza, eh?